Haya, kuja ni tu aina shida njoni. Ngeke ni, let's enter, no problem. You guys are in what grade now? I'm in form 4. Oh, all of you? Yes. So you're all candidates? Yes. Oh my God. My sister too is in form 4. My younger sister. Pigeni ni picha. Na musome bidi wa bidi. Hilo? Yes. Kwa watu influential. Musome hapana sumbua wazazi. Na hapana sumbua walimu. Musome tu. Concentrate na kita. Kitabu. Ndiyo mambo ichemu? Ichemke. Halo. Miaka ni 650 ya kupambana na haya kumpili la dini. Sawa? Musome kabisa. Dunia hii haina hakuna mahali inaenda. Kwanza mkoe mkijua hivyo. Msiharakishe. Hakuna mahali mnaenda. Mutaipata tu. Sawa? Yeah. Kwa mzuri mutazipata. Pahali ya makeup mutapata. Lakini kwanza musome kabisa. Sawa? Musisumbue walimu. Ndio mkoe watu wa maana. Sawa? Yeah. Musipoteze muda kufuata zile ile vitu yenye isaidi nyinyi. Musitishwe na watu ya internet. Ni watu tu kama nyinyi. Muzikisho tuli na mtu amevaa sijui miwani ya pesa ngapi, mtazinunua. Tia bidii kabisa. Kwa kitabu hapo ndio hiyo solution ya maisha yako. Hayuko pale nyingine hapo kwa kitabu yako. Sawa? Soma hapo ndio kwa sababu mzazi amenituma akatafuta pesa kidogo akamtuma shule. Naye mwalimu apate kidogo ya chakula na kupanga mambo ili nyinyi mkue watu mjisaidie kwanza. Ndio msaidie wazazi. Sawa? Haya, basi mambo yamechemuka hapo. Haya. Piga picha. Smile basi. Hello. Hello. Sawa, yamechemuka. Oh yeah. Iko sawa? Eh. Basi. Ndio post. Yeah. Ndio request basi. Ndio okay. Manager wangu anachukua handle yako. Yeah, I'm not going to get back on that.